Sawaona image ya Belgium. Nataka tumalize hii story. Kweli. Unalikuwa kwa hapo. Kichwa una daily jackpot. 15 bob 300k. Wapi? Umesikia wapi wewe? Bet safe. I saw. Hey. Hello? Eh, habari yako? Kuna tu mgonjwa hapa eh? Josie. Itabidi tu umekuja after 1 week eh? Acha nimpeleke kwanza usi eh? Mimi acha sikuwa na hata kuonana na yeye. Kifo cho. Ndio hapa. Data na luka yako hapo. Hey we. Hi, how you doing? Good, I'm in a date, eh? Yeah, Oluwa.